kwenge there. Yani wao umeikaa hapo kama bibie, unasubiri uletewe chai, yani kila kitu tukufanyie kwa hii nyumba. Tukufulie, tukufanyie kila kazi humu ndani. Wao umeikaa hapo kama bibie, reme sasa. Sieti. Kuna mbonyo wazazi wako waliacha kwa kufanya kazi. Siko afu mtoto ni jeuri. Mimi niko nakuongelesha wewe unatazama huko chini na chokona na makucha yako mwanakufa atakufa. Hivi una akili timamu wewe mtoto mwanamke wewe? Ona wewe usi kama kaburimbo. Ungekufa atakufa wewe watu wa maana wakabakia. Kaone kachimvika. Kuona jishima vitu gani hapo? Uko na lebi tu gani? Hao ni kuzabike size makofi. Ona sura. Una lebi tu gani? Unalia nini? Niko nakuuliza. Mwehu mkubwa wewe taira. Tena nakwambia hivi kuanzia leo usizani kuna boy wako atakua kufanyia kazi hapa utakuwa unamka unakora hapa uko unanisikiliza kama niko naongea na wewe nitizame nitaweza nikakuua saa hizi nitizame mtu tena usiliji nakwambia hivi usiliji kuanzia leo utakuwa unafua unaona zile gari ziko pale uani utakuwa unazikosha kwa taarifa yako watumishi wote nafukuza wote na waswaga jamani acha kulia niko naongea na wewe tena nitizame Mchivi mkubwa la nakumu, ungefata tawa wazazi wako kaburini, mbwa. Muone ta sura yake, sheitwani wa mbinguni na arzini, ibilisi. Ndio, kaoni. Kwanza simamuka hapo, mbwa weye. Mwenye kuthi yatima, adhabu yake ni kali kwa vitimbi kumuandama na kumfanya dhalili atajipata kiyama kesho mbele za jalali kwa madhila mbali mbali yatakayo mfikia, yatakayo mfikia Usimtese yatima Ndugu yangu nisikia Simfanyie dhuluma Mabaya kumtendea Simfanyie dhuluma Mabaya kumtendea Ukimliza yatima Na meutania Mama Baba Kwanini mmeniacha? Mama ninateseka mama. Mama sinakumlilia mama angu. Baba angu. Mama angu. Mama angu. Baba angu. Mlilia mama angu. Kwanini mmenifanya hivi? Sinakumlilia, sinakumkimbilia. Ndugu amenitenga. Mama rudi. Baba. Mbona nateseka mimi? Nateseka. Kwanini mimi? Kwanini? Hahaha.